By the way, you never tell me anything about your past relationship or your exes. It's like kila dem, mu meet na ye, u make sure ameni hata ameni vunja roho yangu. Sijui ni kula nani mbaya yake. Mbona waivunje? So iache tu hivyo vizuri tu shwari. I know it's painful, lakini give me a bit of it. Kidogo tu, nionjeshe. Okay. There's this lady whom I gave all that I had. Took her to Peru, Haiti, Mumbai. But I can watch her to limit Cyprus to a Swedish guy. I cried for 30 days and 30 nights. I nililia, nililia kabisa. So is he owner mtu? It's just me and you. Niko tu na baby mama naishi mtongo. Yanesha nyanyake mtongo kichwa ngumu hata mamake wazazi wake wataki sto. Hey! Wewe kwa nini nigadi kashako nafaga koti kubwa hivyo? Kama ni mawe yanakuaga meka ndani. Eh, andukibe tangu angushiwe channel. Saizi naona amerudi. Anafanya power couple. Yeye bibi yake na watoto wake watatu. Do you think it take? It work? Babe, we were talking, then all of a sudden you can change topic. What happened? Naulizaje, kumbe sisi tunaguanga wa ni, wa Mijikenda. Ndiyo nimeanza kusikia leo. Na jwai jua. Shemeji yako sasa alisha tupereka Mijikenda. Tutafanya aje? Yeah, 6 million Kenyan shillings. Yani tangu lini bungoma ikakuje ikakua. Ntongea na kakua. Yani, we unasema kwanza Mijikenda, ujasikia mimi, wameniita ati baby mama. Yani, eseno lehuba yani baby mama. Yani mali penye penye ni papa wa Roma.